Zimbo, Zimbo, Zimbo ya Nzambe. Sikiliza maneno ya Yesu kutoka Gospel Center International. Kazi yetu ni moja tu, kutangaza injili ya Yesu. GCI, hey! GCI, tumepewa kazi moja, kutangaza neno la Mungu. GCI, hey! GCI, tumepewa kazi moja, kufundisha neno la Mungu. Kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni moja. Kutangaza neno la Mungu kwa watu wote, kufikisha ujumbe wa kweli na matendo yake. Kutangaza neno la Mungu kwa watu wote, kufikisha ujumbe wa kweli na matendo yake. Kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni moja. Sangaza neno la Mungu kwa watu wote, kwa mataifa yote, na kweli na matendo yake. Tangaza neno la Mungu, sangaza neno la Mungu kwa watu wote, iwafikie watu wote. Kazi yetu ni moja, ni moja, ni moja tu. Tumepewa na Mungu, na Mungu, na Mungu tu. Kazi yetu ni moja, ni moja, ni moja tu. Tumepewa na Mungu, na Mungu, na Mungu tu. Neno la Mungu ni lazima liende mbele. Kwa watu wa Mungu ni lazima liwafikie. Neno la Mungu ni lazima liende mbele. Neno la Mungu lasema, enendeni ulimwenguni wote, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Neno la Mungu lasema, enendeni ulimwenguni wote, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Asiamini naye atahukumiwa. Amini na kubatizwa huyo ataokoka. Asiamini naye atahukumiwa. Neno la Mungu lasema, enendeni ulimwenguni wote, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Neno la Mungu lasema, enendeni ulimwenguni wote, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Asiamini naye atahukumiwa. Amini na kubatizwa huyo ataokoka. Asiamini naye atahukumiwa. Bongo alobi na bangu, mokende kosako la sango malamu, na mokili mobimba epai ya batu nyoso. Yesu akasema, usione haya injili ya Kristo. Tutashika.
Your turn.